Bwana kama kawa, kama dawa, vipi unayotazama video hii? Kama kawaida, karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. Msanii kutoka Kenya, Kennedy Obima aka King Kaka, ni mmoja wa wasanii wa kizazi kipya waliona mafanikio makubwa sana hapa nyumbani. King Kaka ametangaza vyanzo vyake 11 vinavyomuingizia mamilioni. King Kaka anasema alianza kujifunza mbinu za kufanya biashara tangu akiwa shule ya upili. Mda huo alikuwa anang'ang'ana kujilipia karo yake ya shule. Anasema kipindi alipokuwa anafika kidato cha 3, alikuwa tayari ashajilipia karo yake ya kidato cha 4. Katika post aliyokuwa anashukuru watu wote wanaomsupport katika safari yake, rapa huyo aliandika brand zote zinazomuingizia hela, huku akimshukuru Mungu na mashabiki wote wanaomsupport. Mashirika na brands kubwa kubwa huwa ni kiungo muhimu kwa watumbuizaji wa aina yoyote ile, manake huwa wanatumia umaarufu wao kuwatangazia bidhaa zao pale nje. Moja ya chanzo kikubwa kinachomuingizia King Kaka hela ni Sportsbet. Sportsbet ni kampuni ya kubet na ni kampuni ya kwanza kuruhusu watu kutumia cryptocurrencies. Yeye ndio brand ambassador ulimwengu mzima wa kampuni hiyo iliyofungua milango yake nchini Kenya. Rapa huyo aliposign hiyo deal na kampuni hiyo, ilimpatia nafasi ya kusafiri kwenda London akaangalia mechi baina ya Arsenal na West Ham pale kwa kiwanja cha Emirates Stadium. Na baadaye akaenda kutulia kwa bonge la hoteli la kibabe pale pale London. Anasema alikuwa kwenye VIP box ndani ya stadium hiyo, alikohudumiwa na chakula na vinywaji vya kutosha mpaka jamaa akashindwa kama yuko kiwanjani ama hotelini. Alilala kwenye hoteli ya kifahari na hata akapata muda wa kukutana na baadhi ya Wakenya wanaoishi huko. Hata wengine wakawa na offer sehemu ya kwenda kulala, ila akawaambia yeye amebukiwa kwenye hoteli hiyo ya Hilton Hotel. King Kaka pia anaingiza mkwanja mrefu sana kutoka kwa kampuni ya Remy Martin, ambayo ni kampuni ya vinywaji ya kimataifa. Kampuni zingine zinazomuingizia King Kaka hela ni kama Safaricom, UNICEF Kenya, Fly Skyward Express, Dentmind Garden City Mall, Coca-Cola, Showmax na kadhalika. Na kwa habari zingine kibao kama hizo, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi kuhusu industry yetu ya burudani hapa Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi unakuwa kwanza kabisa kupata habari. Ebwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. Ebwana, inshallah.